ni mwana bodaboda hapa Kandui mlika mwizi. Shida inaenda kwa Kenya Power. Hao watu wanaanza kutuudhi. Especially hao tena maskari wenye wanatisimama mbele yetu hawa. Sisi tuko hapa tuna moon na wanaanza kuleta hapa tuna mama na matia gas. Nataka kuambia mheshimiwa Majimbo Kalasinga wherever he is aende apeleke mswada kwa bunge, watu wa Kenya Power wakombe zetu huyu jamaa mwenye ambaye ameuawa na stima. Nambarikiwa na hiyo. Anaitwa tumekasirika sana kwa ile tukio imetokea hapa. Kwanza kabisa hii stima ilikatika jana. Na tangu jana hatujaona kama Kenya Power imeshughulikia hii maneno. Ilikatika jana jioni. Wamekuja hapa wakaona lakini hakuna kitu yote wamefanya nini? Wameshughulikia. Ona mwenzetu ndio yeye amekufa hapa hivi. Kwa kufanya nini? Kwa kutosingatia sheria. Yeye amekuja kuosha hapa kituo yake. Na baadaye imekuja imefanyika imeleta hii mawaji yote. Kenya Power wameelekea sana kazini. Jana pale kaunda assembly pia imefanyika the same thing. So tunaomba weekly fuangamati atusaidie. Na serikali yote ya kaunti hapa hivyo tusaidie waangalie kila sekta ni nini na hasa inahusika. Ukikuja upande wa stika wanataka kukata kabisa lakini mambo mengine kuangalia. Barabara zimeharibika. Nimeshtukia sana kitendo ambacho mwenzetu ameenda kwa sababu ya wire stima ambayo ilikatika jana. Tumepika ripoti kutoka jana kwa wenzetu wa huduma ambao wanashukana na maneno ya stima. Lakini mpaka wa leo mwenzetu anaosha pikipiki kukosa hii wire, mwenzetu ametuacha. Sasa maneno ya stima tafadhali washukie haraka ili wenzetu ambao wanafanya kazi jua kali hii stima tafadhali iziumize watu wetu waendelee kuacha uhai. Polisi wamechelewa kufika, ndio wanafika saa hii wanaanza kuleta hapa furugu na sisi tuko na huzuni. Tafadhali wenzetu madrivers wa pikipiki tunaomba tukue na mwelekeo mzuri, hata polisi kama wanakuja wamechelewa tufanye hii juhudi pamoja. Asanteni. Simiyu. Jana saa 9 nikipita hapa kuna gari ya ambulance yenye kuna gari trailer ilikuwa imebeba magari ya ambulance. Hii ndio ilikata hii stima na ikaenda. Sasa hiyo magari kuna mama anatoka hapa nyuma akawapigia watu wa Kenya Power simu na wakakuja wakapita wakaangalia na wakaenda. Hawakushughulika. Nasikia ujungu mwenzangu kufia hapa kwa sababu ya stima. Na hii stima ilikatika jana mwendo ya saa 8 saa 7 mchana. Na watu wa Power walikuja wakaona ilipokatika, wakaona na gari yao na wakaenda. Imagine watu wa Power, sisi tunawalaumu kwa sababu wanataka mtu anapokufa ndio wakimbie wakuja waanze kushikulika. Hata tunauliza hii stima ilikuja kuua watu ama ilikuja kutusaidia sisi wenyewe? Hatuna haja na maskari, sema Kenya Power. Huyu mtu amekufa. Watu wa Kenya Power baadaye wakuje. Baadaye wakuje wenyewe waijibuke na majibu yao, wanatuma maagent kukuja kutoa waya kupoteza evidence.